Hi guys, my name is Ahlam Muhammad. Most of the people know me as Mrs. Alwardi on YouTube, Alwardi Media. Yeah, unajua kaunti yako, vivutio vyake, utamaduni wa watu wa kaunti hii, kisiasa, kibiashara na masuala ya jamii. Alwardi Media inakupa fursa ya kujua mengi kuhusu kaunti yako. Ungana nami Ahlam nitakapokuletea watu tofauti tofauti kutoka sekta mbalimbali tukieza tukijadili mengi kuhusu kaunti yetu. Kindly please subscribe to my YouTube Alwardi Media. Like, share. Alwardi Media certify the camera. Thank you.